Tuzungumzie kwanza mahusiano ya sisi wakongomani na Watanzania. Sisi wakongomani na Watanzania mahusiano yetu sio mabaya wala sio mazuri. Maanake mahusiano yetu sisi na Watanzania yapo kati kwa kati. Unajua tena jirani ni ndugu, na sisi kama mimi hapa nimetoka Kigoma pale, tumeishi pale Tanzania kempu, Lugufu, Nyarugusu, tukakaa pale na Watanzania, mapolisi, tulikuwa tukitembea hata vijiji vya jirani. Kwa hiyo Watanzania tunawaelewa, ni watu ambao wanatumia ujanja ujanja hivi katika kuongea mambo yao. Mimi siwachukii, ni ndugu zetu, tumeishi nao, ni watu ambao ni watu ambao wametusaidia kwa kusema kutufikisha sisi hapa, kukaa pale kempu kwa amani bila shida mpaka tumefika hapa. Mimi naweza nikawashukuru kwa hilo. Lakini hapa nakuja nizungumzie kwa ninyi vijana ambao, kwa sababu mmeishi Tanzania, tumeishi na ninyi pale Tanzania, lakini cha kushangaza mkishaanza kuwatumia Watanzania mnakataa kabisa ninyi si wa Kongomani. Nafikiri haya mambo yanatokea sana, mtu anakuambia I'm from TZ, unaona, kwa sababu ametoka kempu hataki aonekane yeye ni Mkongomani. Sijui kama ni style, lifestyle ambayo Watanzania wana display huko ma social media, kwa sababu ukiangalia Afrika, nchi ambayo ina watu wengi ambao wanatumia social media na wana kaa mtandaoni sana ni Watanzania. Sijui hiyo imewa motivate nyinyi kusema nyinyi ni Watanzania, lakini hayo mambo mimi najua yanawakosti, kwa sababu vijana wengi ambao wana vipaji wanatumia njia za kutaka kupenya kwenye maisha yao ya au safari zao za kufanya vipaji vyao vikuwe au waonekane ni watu wakubwa kwenye mziki, kwenye nyimbo za injili, kwenye dancing, kwenye mambo mengi sana ambayo mnaenda kuyafanya. Mnapiga simu Tanzania, mnatumia yale mamedia, yanakuwa kama yanawasaidia kama mupo pale, lakini ukishaondoka pale kitu kingine kinatokea. Hawaposti zile clip, hawasupporti, kwa sababu ninyi sio ndugu zao. Hawa majamaa wanajuaga tu, ukijifanya wewe sio Mtanzania kwa maneno maneno tu watakuelewa, kwa sababu wa majamaa wanaweza kugundua wewe ni nani kwa lugha unazotumia, kwa yale maneno ambayo unayoyaongea yale. Kwa hiyo unaweza ukadhani labda wao hawajui wewe umetoka wapi au wewe ni nani. Watakuelewa tu kwa kuongea style unavyojitaleta hivi, kwa sababu wa majamaa hiyo elimu wanayo sana. Hasa ninyi ndugu zangu ambao mnaenda Tanzania, unaweza ukafanikiwa ukawaambia mimi ni Mkongomani, mimi ni Mkenya, mimi ni mtu kutoka Rwanda, na ukafanikiwa, kwa sababu kuna watu ambao wengi wamefanikiwa sio wa Tanzania, wametoka Nigeria, wapo Uganda. Yaani Afrika yenyewe ni kubwa sana. Sasa wakongomani sisi ni wajinga kidogo, kwa sababu tumetoka Tanzania, tukirudi pale kufanya nao biashara mambo yakitokea, sasa ndo tunakuja huku tunalia sasa, oh nimeibiwa hivi hivi na hivi, nimetapeliwa hivi na hivi, wakati wa Tanzania ni wagumu hawa watu kuelewa. Hawa majamaa wana system fulani ambazo wakikuona wewe ni mjinga mjinga watakupiga. Tumeona mambo yamemtokea yule Mangi Bushiri pale, anaenda kufanya kazi na kina Paola, akafungua shop pale, eti akaanza matangazo, akaenda kwenye mamedia, wakampa ma interview, lakini kilichotokea wamempiga na kitu kizito. Hajasema, lakini afikiri ile business ambayo alienda kufungua pale Tanzania haipo tena, kwa sababu hivyo ndivyo walivyo wa majamaa. Ukijipeleka kichwa kicho kutumia akili, uwezi ukafanya nao biashara. Ila unaweza ukafanya nao biashara ukienda kwenye mipango, mkisaini mikataba na mambo mengine, anaweza kukusaidia wewe kufanya mambo yako vizuri. Lakini kusema wewe sio Mtanzania ili upenye, ili uingie watu wakuelewe kama ni Mtanzania, kumbe wewe sio Mtanzania, washakuelewa tayari, yanawakosti sana na mshapoteza hela nyingi sana. Hamtaki kutuambia tu mshapoteza hela, lakini sisi tunajua, sisi tunatumia akili bana. Mmeliwa pesa, mmepigwa na vitu vizito, mnaingia kwenye mapenzi ambayo labda ni ya uongo, washakuona ametoka Marekani amekuja na hela kidogo, unapigwa hela zikiisha unatolewa. Yani wanakuambia hatukujui hivi na hivi, wanakukana, kwa sababu ndivyo walivyo. Kwa hiyo sio wote wa Tanzania, sijasema wa Tanzania wote, lakini baadhi ya Watanzania wengi, yani 60-70% ya Watanzania ni waongo sana. Ukiangalia statistic za hawa majamaa, huwa wanapenda mafanikio kibinafsi wao. Utaangalia hata mziki, wanaanza kusema East Africa, wewe ni msanii mkubwa Afrika nzima, yeye ni msanii mkubwa dunia nzima. Hamna cha msanii mkubwa dunia nzima. Kuna wasanii wengi ambao wanafanya fresh Nigeria, lakini hawaongeagi sana. Lakini ukiona anavyoongea Tanzania, utakuta labda wao ndio wenye mafanikio mengi Afrika. Hata Kongo hawaishindi ile Kongo ambayo sisi tunaijua sasa hivi na matatizo, lakini kwenye watu ambao wanaendelea na wana pesa nyingi, Kongo wapo ni wengi sana. Sema sisi wa Kongo mali watu wa kuongea ongea tu. Kwa wewe ambao unajifanya labda wewe ni Mtanzania,
na wewe ni mkongomani baba na wababa na mama, yani hata Watanzania wenyewe unaosema wewe ni Mtanzania hawakuelewa, hawakujui, hawakujui hata akitambulisha kuwa Mtanzania. Una hujasomea yale mashule ambayo wanajua haya, ukisema umetoka shule fulani watalijua, hujasomea, umesoma yale mashule ambayo tumetoka na wewe, mimi na wewe tulikuwa tunasoma shule moja. Sasa ukiambiwa umezaliwa Tanzania, haya cheti cha kuzaliwa Tanzania kipo wapi? Una hujapata cheti, ni yale makaratasi yale mliokuwa napewa pale camp. Ndugu yangu, wewe sio Mtanzania, na ukitaka ufosi wewe Mtanzania, nenda Tanzania ukanunue uraia ndio utajiita Mtanzania. Lakini kwa sasa hivi umetoka kempu kama mkongomani, unaishi hapa Marekani kama mkongomani.